usiku, gizani. Hatumujui, lakini tunasikia firimbi. Tena, tumekaa kidogo, tunaambia kwamba kuna jamaa wengine wametoka kule Venezuela. Tena wamekuja, wanaenda kule, ati wanajaribu kuguzaguza sava. Sisa tujui sava iko wapi. Sasa tumeona kwamba kweli watu wanafikiri wa Kenya ni mabaradhuli. Mimi nataka niambie wale kwamba please do not underestimate the intelligence of the Kenyan people. Don't underestimate the intelligence of the Kenyan people. They normally say, if you think education is expensive, try ignorance. Now we ask ourselves, if you think peace is expensive, then try war and disruption. Kuna mnenaji mmoja amekuwa hapa, amesema walikuwa wamepanga wakutane na ndugu zetu ambao wako Sudan, na hizo mpango zote zimepotea kwa sababu sasa vita vimetokea kule. Ndugu, na wasihi tusaidiane, tujenge uchumi wetu, tujenge taifa letu, tubadilishe maisha ya Wakenya ambao wanahitaji maisha yao ibadilike kwa njia inayofaa, kuwapatia ajira na kuhakikisha wanaweka pesa mfukoni. Hilo ndio lengo letu. Kwa hivyo tunawasihi tu tusimame imara na tuende mbele. Na tutii sheria, na tutii katiba. Sasa tumemaliza